Family mwen kuma Nturene ya Marire wandine ya Ntunene. Baruga bo bena kimako nikira bakuga antubara basaini tena bo kontrakti ba batedhie na bedhe ba kibari agambeche chia mungana yua kiwangu kina omweri omweri na beti kaniria kontrakti jikiambiria kana bakiambiria kuinjile ikingi kia network bakithira wakikiro mbecha mungana yungano na Indu batingana kubwithia bo ontubura riu bara bari bo ene baugite ni mugaro na bura wali wendi bwa nyuma ya rori kwe jane kethe kibokero ntubira bienja wa ito mbita lija kandie sailas mbita rande mnene onture mbita rande ya manager antuai kwe wari kiri kwe ya antuwa wasi na bara ya bara etika niria na Romano Peter na mama kabete indi inapo kwa tuweka Kingi, Bek, Ibakuana, Gudima, Nagi, Gabuilag, Safargo, but we get on to one network. I love Kumawe, Bavata, Niren, I've got to go about Senga, Ilas, Eti, La, Date, Au. Naila, Bubaro, Visenga, Nuana, Nirina, and Jena, about Tia, Rina, Rina, Naginamundan, Etiago, and what they were in Yako and Rubigo, Kuon, Kuromba, Gedan, Rutero, Rodrigari, Rumbote, the Riantova, Niki and Dabon Bakuana, Akio, Nonto Ibare, Gregina, and Gramunda, and Manimundo, and your Marina. And the Kuun Kromba, Drigari, Umbe, Bate, and the Gandabomba, Wanakio. Uni, Betawa, Romano, Opita, Opita, she drained it. Out to the family, Ni Itawata Nide, Tolana Nantua. Na Tokuata Natalan Nantua, and Tubaba Camponije, Ni Barikiri Guya, Na Barika, Niguanjiringue, Beko, the Gandiguanjiringue, Quatuica, Bambira, Baganjiringue, Banda, Chumia Viri. Again, the bomb making the Yako accounting better. To me, you go there. Bajirian Gue, Katromi, Peguanjirian Gue, bomb better to Ganuba Moretana, Batamanga, whether any lava itanga, last 80 Vitagoras 80 la forte, what took a bacamombrana, whether you in a meter 80 na, what took you negate, you digate la, and Lavinia getting drunk, no happy coma, what took a Viacura, Nibirin Timungau, Nampempe, Nacha, and Ninja Viakiri, who took a Erabaki Takuma. Eitha mtuyo niya ugete aga kinya koti. Kethira ntua tiki dawa kumwekira mbecha nyuma ya mtuku idatu. Kwekira asara saiti ya ni ibara mbire kutuika baku ya kareo oro na bate mbirete. Kwa tuika baku anjiri otairi ntubira bature kareo matuyo ya ashuma na ntubibi ngi vya woka a. Kwa tuika ni baku iteni onda da ningiro dimondero ni kuintubi uwekira na bate mbirete. Go to a interview Tairo Mashuma, your Tairo Gardina, we've been given Temperate, they go in the Nion, they go to Mumurion, they are Doya Bigibiki, they are Matukete, they are Dagicha, good thing to good thing to be a Lorin, Viakinande, Yokina Lorin, Nioba, Lorira, but in a Manalorio, by Tanara, Pagitago Araba Gurara, go to Kayara Gurara, and nobody get to me put Taman about Temperate, Nirio, Quatuka, Dego Yamuntuna or Camera, Dego Yamuntumin, the Nova and Bira Duare, Nava went away into Viova. Damaveta Marisabit. Nora Bambete Nabatombira, like you ran to Gura Baturin to Varigate Numbera, like in the Banda Yaweta, what we go to Umbera, Nioncole, Lientes, Etia, Sarabetite, Cuba, Saitia, Ntuidano, Pambekirek into Aqua, accounting. Barianga Cotini, Cadiate, Asare Rampetite, Natusho, the agreement yet to antiquate and walk up Maga Gutini, Pandia, who wait and overquent. Eida, Toki, Murican, to Ura, Quirican engineer, Nakamereto, Atuko Magreto. Kureko natuirite we ninguwe muremete na baruga batiriga antuaja bakadha maabete mandera. Nilio tulabora ya yewete mandera. Akila kilabu wakurire, ilabirabu wakurire, adhalira yerei. Bikari wanu ntuburatu dite we atuko na kumenya. Na height yende ya 35 meters. Drawing ya yiko nayo. But drawing wamekuja wamebadilisha. Inafaa yende 45 meters. Yes. Yeah? So vile ina 45 meters, unajua ni vitu zingine tofauti sana. Lazima kazi ikuwe imeongezeka pale vo chini. Yes. Inafaa hiyo shimo ipanuliwe ikuwe kubwa. Ndio. Hawajaelewana na tajiri yangu. Kulingana na ile pesa inatolewa na ile pesa ilikuwa imetolewa 35, haiwezi pelekana na hiyo ni ya 45. So unajua ni vitu zingine mbili tofauti. So tajiri yangu ameniambia kwa sababu hatujaelewana maneno ya pesa ile ya hiyo kazi inatakana. Kwa sababu imekuwa kubwa. Wamesema lazima tutaongea baadaye. Wacha tu withdraw kwa hiyo kazi tuachane nayo tutoe vitu zote twende Marsabit. Twende tufanye ile kazi ya Marsabit. Kwa sababu ile ya Marsabit ni 35 meters. Twende tufanye na hizo chuma zaizi kwa hapo hivyo na hizo vitu zaizi kwa hapo hivyo. Vile mimi saizi nimelala hapa hivyo kuna pesa nalipwa.
hata shilingi. Silipi kwa sababu gani? Na hii hasara na mimi hasara. So, wacha nikuambie kitu kimoja. Kazi mimi najua uko na wasiwasi. Wasiwasi yako nani nini? Mnazozania hiyo shamba na ule mwingine. Wewe unafikiria kama kitu itapale. Hakuna kitu kitapale pale. Kazi bado itafanyika hapo hapo kwako. Na kama uko na wasiwasi sana, inafaa upigie mtu mmoja alikuja kwa kwa land yako. Ndore singrote. Oyo kwaga ko puede tu entrar menjeni anti ago moro na mami. Imwagoro ginya antiwa, imwagoro na family nyete kuweza. Lakini bole le baba na za family ka bawatanire. No ndoba kampo niweza na muzo muzo baga akuyarenge kwari mando ate kwandlaka bagioka mata matirio sisionde renge na babwe tenda menje bwethe kete musie na musio babwe thereti enda menje yonde ma musinyo te kuweza ibi atoma bete kireti baga waka bae babwe the mando ya agenda ba sa family baga wata ni agenda bomba kuteza nkia mando ya family lakini bagwa na wizo renge bagenda kuyoka mata ndobra bio na babwe the tenda menje sionde babwe the tie ende woni nkoromba ndrome nde ya sa family musio tirika ningilie mando ya No, to bawa tu deh nenyu hueso. Tu deh nenyu hueso, bawa kau tu kau bawa kau engkau na antu bawa nanya sara tu bawa tu ekerite. Minta wajah itu angga. Natri bami lima nama mano. Itu awat ni le antu agua. Tu kau kini kau kau tu dia itu bami lima. Eh. Kenda kini wimbo bawa teh tu kan nontu dia tu ekerite jare gua anti jare mu. Betul jare. Ti nanjare mu. Yang kunci. Itu awat ni le nando na antu agua kini ilavi video. Iba tu guru awak tinggi ye ke? Kalau awak tu kadang kompos India family lewat ni kompak kudo? Kudo ma. Kudo ma. Itu yang dah ni le, nanti awak akan ni lah. Muka nasi ayam baku awak akan kuita ni nama tu. Ya, uyan dia awak ni kerja di sini. Unyu tebu bumbung bahannya dah siap musia. Kita kompak kuita nong nanti unjara aku etah buah. Lagi ni nampi le mantu, nanti kompak kuiru nanti awak nak buat macam saya. Awak kompak kuija buija sayi teh. Oh ya, teh tiada tiada. Yabui. Kau buat apa angguki? Buat asa family buat anda tegi family. Itu ada anda tegi family. Nanda mungkin dia uang uang kau bawa kita ni nama tu ya. Antum bawa kita ni naik. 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 Nanti pada tete mati dia yang ini nanti awak nak kari koi koi tete uzainya. Orang ini mami. Dia buat lori ya mami. Dia nyumbang duit tahun berotora. De kau dikira ni tete tiga siapa kau yang dah uang apa kau angkel lebih lebih kita bayar kahara. Okay. Tiron dah ibu saya gitu ma, tuyo ni ada aje lah. Ambil dia kau dah tahu. Tiron dah kiri, tiron nak apa kau, apa kau yang ingin tu kiri ku. Biu, kira. Dah wajib kali ni ente tu terdiri, itu yang dah minyak ya dekat ya. Kuma turun naya rindu, wandi naya turun naya division ni lara, ikem benar, betul ben menyerang.